na unaondoka chini. Haleluya. Haleluya. Saa hii sasa ni wakati wa wazee. Sitaki kusema kwaya, kwa vile nikisema kwaya, kwaya yenyewe inaweza amuka. Ndio maana nimehepa kusema kwa ni wakati wa wazee. Wazee wote sasa tuingie kwa hii madhabahu. Kama yeye ni mzee, tafadhali usibaki umekaa. Nitakukujia. Kama wewe ni mzee, hata kama wewe ni mgeni wetu, tafadhali usikae chini. Nitakukujia. Tafadhali wewe ni mzee katika hii nyumba yenye tumekaa hivi, nitakukujia. Kama wewe ni mgeni, ukipata watu wanakula, unaamuka unaenda kukuja. Tafadhali. Nitaingia lango lake na sifa moyo. Haleluya. Amen. Wazee najua wamejitayarisha pia ma steps. Walikuwa wamejipanga. So nataka kuona hizo steps. Kabisa.
Kwa hivyo imefuta ile kwa wengine. Dilema. Mama amekata. Mama amekata na mama akikata hiyo maneno imejia hapo. Tutajipanga. Tutajipanga. By the way wazee, mimi kuna kitu nimegundua hapa leo. Mali hapa mimi naona kama nitajenga kwa nyumba yangu hapa kidogo. Amen. Wakiita kwaya nakuja najificha hapo nyumba. Amen. Naanza kuimbia hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma.